الفاتحة إلى حضرة سيدنا رسول الله وآل سيدنا رسول الله وأصحاب سيدنا رسول الله وأزواج سيدنا رسول الله وذريات سيدنا رسول الله، ثم للفقيه المقدم محمد بن علي بن علي من ساداتنا آل بن علي وصحبه الحضرة حبيب علي بن محمد الحبشة صاحب مقام صالح وأولادي ومشايخ هذه البلدة، أن الله تغشاهم بالرحمة والمغفرة، أن الله تكون أسائل منا منكم صولة ورضي الله تعالى ورسوله، وأن الله يزقنا كمال المتابعة كمال الخشية كمال الاستقامة كمال حسن الخاتمة، وإلى حضرة النبي محمد المصطفى. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا. ورفعناه مكانا عليا. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل ومن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب.
لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا صدق الله العظيم. صدق الله العلي العظيم وبلغ الرسول النبي الوفي الكريم ونحن على ما قال ربنا وسيدنا وخالقنا ورازقنا وباعثنا وارثنا ونصيرنا من إليه مصيرنا ولي النعمة علينا من الشاهدين وله من الذاكرين والحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم احطط به عنا ثقل الأوزار وهب لنا به حسن شمائل الأبرار واقف بنا آثار الذين قاموا لك به آناء الليل وأطراف النهار حتى توجب لنا به فوائد غفرانك وتحف بوادي إحسانك ومواهب صفحك ومغفرتك ورضوانك يا أكرم من سئل وأوسع من جاد بالعطايا طهرنا من دنس الخطايا وهب لنا الصبر الجميل عند حلول الرزايا وامنن علينا بالاستعداد عند نزول المنايا وعافنا من مكروه ما يقع من محذور البلايا آمين. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبإسناد المتصل من جلال الدين المحلي نفعنا الله بعلومه في الدارين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. بسم الله الرحمن الرحيم. Katika kuendelea na ziswa za mitume ambazo zimezoelezwa katika sura hii surati Maryam tulimsoma Nabii Allah Zakaria tukasoma na kisa cha Maryam na Isa kakizungumza kisa cha Nabii Allah Musa na Nabii Allah Ibrahim leo twaeleza kwa ufupi kisa cha Nabii Allah Ismail.
kila kinachofananishwa na binadamu kama huyu huwa hakiwi ni kama hicho. Leo wakati kina na kitu fulani ni kama hiki, sicho, huwa umenena tu ni kama hiki. Sauti hiyo ni isikiao ni kama fulani, lakini alikuwa siye, sauti yake ufanana na fulani. Na wakati kifananisho kitu na kitu wasicho, binadamu wa kwanza alimuua mwandani wake, akashindwa namna ya kumfanya, akawa huzunguka naye, haiwi baada ya kumuua atamfanya nini, mpaka Mwenyezi Mungu akamweta Kurabu. Bila shaka Kurabu tumwangalia katika fikra zetu ni hayawani ukiye. Kurabu ndiye alomfundisha mwanadamu namna ya kuzika, baada ya makurabu wawili kuteta, mmoja akamuua mwandani wake, kisa akapara tiati, kapara kapara mpaka likafukuka shimo, akamvuta yule mwandani wake akamtia ndani ya shimo, kisa akamfusia. Ule bwana utukuzie maiti maungoni, haisi la kumfanya. Kiangalia kayuta ya waelata. Aajastu an akuna mithla hatha lghurabi. Nimeshindwa hata nisie kama kurabu. Nimeshindwa kumwangalia ndu yangu tamfanya nini na amemuua. Basi nimeshindwa na hata kurabu. Kurabu ndiye fundi wetu alofundisha ukifiwa fukua shimo mzike. Kwa hivyo kurabu una faida zaidi kuliko mwanadamu mwenye kuua. Naye ni mwanadamu. Mwanadamu akitokuwa huwa hawi. Balaam bin Baura ni mmoja katika watu waliokihisabika wakati wa Nabii Allah Musa kwamba huyu ni mwanachuoni, ni wali. Mtu haikui na ulimwengu. Haikui na roho. Siku zote ukinena mimi sina neno, nimesikilia mahala, sasa ni mimi tu. Mwenyezi Mungu aweza kukuonesha mara moja kwamba si wewe tu. Huyu alikuwa ni wali kwa namna alokionekana na wendani wake. Mwenyezi Mungu alimfundisha Ismullahil A'zam, ina la Mwenyezi Mungu tukufu, ambalo ina hili mtu yeyote akiafiki kuliua, na akamwomba Mwenyezi Mungu dua atakayo, Mwenyezi Mungu humjibu. Mbali na hayo, Mwenyezi Mungu alimfungulia fasaha na elimu mpaka ikawa yaneneka katika makani mahala ambapo kwamba yeye asomesha, kama hapa kwa mfano, basi 60 ya wenye kalamu kuandika maneno anenayo yeye 70,000 wote wakitizie humsikiza. Hizi ni riwaya zote. Ala kule hali alikuwa ni mtu mtegemewa sana, lakini alikosea mahala pamoja tu. Alipopoa pesa akaambiwa mwapize na Nabii Musa, akamwapiza na Nabii Musa, lakini elewa ma tashauna illa an yasha Allah, sio mtakao nyinyi, ni kutaka Mungu. Mwenyezi Mungu hakutaka Nabii Musa aapizwe na Balaam bin Baura. Mwenyezi Mungu ulimi wake akautiririsha, ikawa badala ya kunena ulimi utarewarewa kama mbwa. Mwenyezi Mungu anena famathaluhu kamathalil kalb, mfano wake ni kama mbwa. Nani akubaliwa kwamba wewe ni mbwa? Lakini mwanadamu henda ikawa yeye sasa kheri mbwa, ambaye kwamba ni hayawani, ukifuatana naye mtuni basi atakufa yeye kwanza, lakini adui yoyote hakupati. Lakini mwanadamu, mimi na wewe ndio tushika nao sisi kwa sisi, tukatindana. Binadamu alipokuwa ana elimu
na elimu yake haitumii. Mwenyezi Mungu alimfanyia mfano na punda, kama thalil himara yahmilu asfara, kama punda. Kuwa na zitabu si huja, huja zitabu ni zikuongoze. Lakini kuwa na zitabu ndani maktaba yako iwe ni nyumba mzima. Ukiwa na mushkili wote na ndao kuzengia kitabu cha maudhui fulani, maudhui fulani, utoe mushkili. Je, wewe umefaidika na zitabu? Ikiwa kufaidika na zitabu ulizokuwa nazo, kama thalil himari ni kama punda. Punda utampakia mzigo utakao, mtajiri. Mempakia mtama, mempakia sukari, mempakia nyunga, mempakia mafuta, mempakia kila kitu zake. Ni hamali tu. Nani akubaliwa kuombea kama punda? Nabii Ismail alizaliwa na Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim akapata misukosuko na mitihani mingi kwa kuzaa Nabii Ismail. Ikasikilia mwisho ni kumtoa ndani mamui kijana mtoto ambaye kwamba alikuwa atamani kijana kama huyo siku zote, yaambiwa nenda kamtupe. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aiwa siri ya mambo, si mimi na wewe. Fa'asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum. Waweza mkapenda kitu lakini kitu kile ni kiovu kwenu, na mkatukia kitu lakini kikawa ndicho chema kwenu. Nabii Allah Ibrahim hakuwa na namna ya kushindana wakati aliambiwa na Mwenyezi Mungu, mtukue kijana chako huyo, nenda ukamweke sehemu fulani katika nchi za Hijazi. Wakati Nabii Allah Ibrahim hako Hijazi, uko Masri. Kama tulieleza kwamba Nabii Allah Ibrahim alizaliwa Iraq, akaguria Syria, akaenda Misri, mwisho ndio akamalizikia Maka. Akamtupa kijana chake pale, mtoto, yeye na mamake tu, hakuna mtu yote. Biwadin ghairi dhi zara'in, kenda kamweka katika nyangwa ambazo ghaira dhi zara'in, hamna mmea. Aiwa Maka, ataona kweli Maka hakuna mimea, ni ardhi jabali peke yake, utajiri tu ndio ulioko. Lakini ikiwa ni ukulima hakuna. Akamweka yule kijana, akakuwa kwa inaya ya Mwenyezi Mungu. Falamma balagha ma'ahu sa'a, alipokuwa aweza kutembea na babake. Baba alikuwa na baadhi ya siku henda akatembelea. Kijana alipokuwa aweza kutembea afuatane na babake. Baba amekuja kunitembelea leo. Aambiwa huyu ndiye babako. Namna gani kijana huwa akifurahi na kumwona babake ambaye kwamba alikuwa hamuinyi, yeye ameambiwa babako huyu. Tukua hisia kijana namna alikuwa akiterema. Amemfuata babake. Baba amwambia mwanae baada ya kutembea tembea masafa, amwambia ebu naye, mimi nimeota anni nadhbaka mtinda, fangu mada, mimi nimeoteshwa ni kutinde, na ndoto za mitume huwa ni kweli, kwa maneno ukamtinde mwanao. Abdullah Ibrahim amri ya Mwenyezi Mungu katoka atakapo enda kumtinda mwanawe, na akaenda akamchukua mwanawe na akamwambia, mimi nataka kukutinda. Kijana akamwambia, abati falma tuma satajiduni insha Allah, ebo baba, fanya lile ambalo umeamrishwa na Mwenyezi Mungu, na mimi nitakuwa niko tayari kusikiza amri ya Mwenyezi Mungu.
kijana mkubwa, kijana ambaye kwamba watamani kuwa naye saa zote, utembee naye, umpitishe huku, ukikupitisha huku, akikupitisha zotoni, kokoeli mgeni pale kwenu muini huko siku nyingi, akupeke akwambia huku ni mahala kadhaa, huku ni mahala kadhaa, yeye wapewa mtinde. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni katika miongoni mwa nyonda ambazo kwamba Mwenyezi Mungu alitwambia, wa idhi bitala Ibrahimu rabbuhu, وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ. Mwenyezi Mungu alimuonda Ibrahim na misukosuko au na matatizo au na mitihani kila namna, فَأَتَمَّهُنَّ, akaitimiza. Wakaanda kazi ya kutinda sasa. Kamtunda kijana akamweka katika mahala pa kutinda. Baada ya kusukua kisu, na kijana kimuhimiza babake, kisu kiwe kikali baba, usio kashindwa kunitinda, wala usinangalie baba, fanya kazi ya Mungu, lakini ukienda nyumbani nitolea salamu, mbe mama mwanao amesalimu amri mbe ya Mwenyezi Mungu. Tunda kisu za Ibrahim imekiweka kwenye shingo ya kijana, si shingo hii tuzima pengine lina na mbali na ndevu ndevu lina nani haa. Kwenye shingo ya kijana baina ya miaka 7 na 6 ama 5. Kisu namna kivutwao, kirudishwao, kivutwao, kirudishwao, hakitindi. Hapo asikia Nabii Allah Ibrahim, an saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin, ndoto umeisadikisha na sisi tualipa wema kufa kwa kupitia namna hii. Tumuonde mtu tumwangalie ni mkweli ama si mkweli. Wafadainahu bidhibhin adhim, akathfidiwa Nabii Allah Ismail kwa kitindo kilichokuwa kikubwa sana, mnyama ambaye si mkubwa lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Tumsomeni sasa kwa nini Mwenyezi Mungu akana wafadainahu bidhibhin adhim. Yeye utasikia watu hawapendi kondoo. Twendeni kafanye research tumwangalie kondoo na kitu gani. Tuangalia katika kula mbuzi, kula ng'ombe. Kondoo ati ukwambia hukutia kisha, ati mkwambia hukutia kitwa. Amesifiwa na Mwenyezi Mungu, wafadainahu bidhibhin adhim, alifidiwa kwa kondoo. Kondoo huyu mbwa ule mwanawe Nabii Allah Adamu alouawa wakati walikuwa wale ndugu wawili wataka kuoa mke mmoja, wakawa hushindana. Mwenyezi Mungu akamwambia basi haina haja ya ushindani, kila mtu atoe sadaka, itakayo kukubaliwa sadaka yake huyo atakuwa ndiye mwenye kuoa. Kwa bahati kondoo ule mwingine alikuwa ni mkulima, akaweka mazao yake ya ukulima, kondoo akatukuliwa. Na ilikuwa zamani hatindwi ule kondoo huyo moto au kile kitu ambacho kwamba ni sadaka, huyo moto kikatukua kikatukuliwa. Ule bwana kuona nduye amefaulu ndiye ataka kuoa, ambela aqtulannak, takuua. Ndio akamwambia in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulaka inni akhafu fafullaha rabbal alamin. فطوعت نفسه قتل اخيه فقتل فاصبح من النادمين. ولكوندو ndiye aloetwa wakati Nabii Allah Ibrahim ataka kumtinda mwanawe, akashuka Jibrili na kondoo akamwambia, Mwenyezi Mungu akwambia umefanya sawa kutekeleza ndoto yako
amri ya Mwenyezi Mungu. Sasa badala ya mwanao, tinda kondoo. Akamtinda kondoo katika maeneo ya Muna. Pale mahala ambapo kwamba watu wakaenda hija, ndipo endapo kutinda. Ikawa ndio sunna ya udhuhia ifanywayo wakati wa mwezi wa mfungo tatu. Asli yake ni hiyo. Nabiyullah Ismail, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atwambia, wadhkur fil kitabi Ismaila innahu kana sadiqal wa'di. Huyo alikuwa ni mtu mmoja mkweli katika kutoa wa'di, ahadi kitoa havundi. Hakuna kitu kiovu ambacho kwamba kiko kama wakati wetu kama wa'di. Huwezi, ni nadira kuagana na watu katika jambo likatimia kulingana na wakati au na namna mulioagana. Lakini Nabii Allah Ismail, Mwenyezi Mungu atuambia, kana sadiqal wa'di, alikuwa ni mkweli katika ahadi. Akiagiza, akitoa maagizo yoyote, basi huwa atakuwa mkweli. Yeneneka alikiweza pangine baada ya kupoa ahadi na mtu, waadi na mtu, amsubiri ule mtu katika namna walopangana, hata kama ni mwaka, hata kama ni mwezi, hata kama ni siku mzima. Natuelewe kwamba ahadi ziko za mambo mbalimbali. Pangine mimi nataka kitu kwako, nimekubalia nitakuuzia, na huyaya madamu mekubalia nitakuuzia, takusubiri kio ni mwaka, kio ni mwaka, kio ni mwezi miwili, ni siku ngapi? Sitonena, tumeagana yana yeye hakuwa shauri yake. Nimeweza kupata zari yamekwisha. Lakini hakuwa namna hiyo. Na hii ndilo tatizo kama nimezungumza kwa wakati wetu hadhir. Zile picha tuzionazo zote katika kuta, ule ni MCA, ule ni MP, ule ni governor, ule ni senator, ule ni wenye picha sita ziko pale. Kila mmoja hutoa ahadi. Tasikia mikutano, ule mepanda katika jukwaa, mimi tatoa tafungua masomo bure, ule tafanya kadha, ule mimi ukinipa nitafanya. Maraka yeye hodari mzee kuziwa ndia zote. Maskini akikosa ile ndia ufungika. Wale wale ambao kwamba sisi tukipata tuziua hawa jamaa, kuna senti uzila. Kuna ndia kadhaa kadhaa za kupita tupate maendeleo hapa kwetu sisi. Tutaketi tutanyanyaswa. Heleni pani muangalie. Kipoa haonekani. Kikosa hatambulikani. Watena siye yeye yule ambaye kwamba alokipiga mawe kwamba mimi nitatetea haki zenu. Kwani ukiweko unde ya serikali, ukiweko unde ya uongozi, ufai kutetea watu? Warusiwa. Sini demokrasi. Sisuta tuyua sharia, wala tuwa katiba. Ni wachache katika sisi ambaye kwamba wayua katiba, wayua mambo, wayua kila kitu. Ambaye wewe ni moyo wayua. Namna gani tutaweza kuinua nchi yetu au kaunti yetu kimaendeleo? Kuna pesa zitumikazo kwenye kaunti kinamna kadhaa, namna kadhaa, namna kadhaa. Au zaweza zikapatikana zikatumika katika kaunti kinamna kadhaa, namna kadhaa. Umeze kuziua. Na umetukua ahadi kwamba mimi nikipata tazifuatilia hizi. Mbona ulipokosa umekimbia? Utaketi paka miaka mitano uye tena. Utuhadai tena mara ya pili. Na sisi wenye kuhadawa, Allahu barik. Nabii Allah Ismail kana sadiqal wa'di, alikuwa ni mkweli. Alikuwa akifuata ahadi atowayo haiharibu. Ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, arba'un man kunna fihi kana munafiqan, wa man kanat fihi khaslatun minha
kanat lahu khaslatun min an-nifaqi. Mambo mane, mambo mane, mtume atuambia kuna mambo mane, mtu yoyote akitimiza mambo mane kama haya, basi mueleweni ni mnafiki. Na akiwa analo moyo katika mambo mane, basi unayo chembe chembe za unafiki. Man idha hadatha kadhaba, umuonao kizungumza huzungumza urongo, muelewe usi mkweli. Sababu muislamu haneni urongo. Mtume sallallahu alayhi wa sallam alipoulizwa, ayakdhibu almu'min, kweli muislamu aweza kunena urongo? Kala la yakdhibu almu'min, muislamu haneni urongo. Urongo likulinena neno sio namna lilokusudia. Na siku hizi imekuwa kinena urongo ndio wanasiasa. Shati mwanasiasa anena urongo bana. Sasa yote akunena urongo, huyapata chochote. Ukisa kupata, utatuambia urongo mara ngapi? Ielewe kwamba hii ni sifa, si sifa ya Waislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia iyyakum wal kadhib, fa innal kadhiba yahdi ila al fujuri wa anna al fujura yahdi ila an-nar. وما يزال عبد يتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا. تحذر من urongo. Urongo ndio utakaokupekea kufanya maovu. Na maovu ndio utakaokupekea kufanya kuingia motoni. Na mtu akizoea kule na urongo, basi mbele ya Mwenyezi Mungu tayari wameze kuandikwa huyu ni kadhaba. Irongo. Ingawa ni ila la mtu lakini tukifasiri Kiswahili tutaona jiturongo mno. Waman idha tumina khana, na mwenye kuaminiwa katika mambo akawatakhini. Wewe umeaminiwa, umeionyesha hali yako, dhahiri yako uko namna kadhaa namna kadhaa namna kadhaa, mpaka kila mmoja amekuamini. Ni kwa mwenye kazi, mwenye maana, mwenye amana zote aonekana wewe ndiye mwaminifu. Pengine paka majumba utaatiwa. Mimi nasafiri na hizi pesa, utaniangalia nyumbani zijana na jamaa wa nyumbani matumizi yao yasiharibike. Ukishtuka zote umeze kubadilisha. Wangapi wapo wazito wakabadilisha, wakaaminiwa. Khati za majumba, khati za ardhi. Pengine akatiwa nyumba mtu ikawa sasa yeye imekuwa ndiye fahali na nyumba. Yote ni kwamba ni ameaminiwa. Mtu akikosa uaminifu, basi elewa ni mnafiki. Waman idha waada akhlafa, na mtu ambaye kwamba kitoa waadi hukhalifu ni mnafiki. Umetoa waadi, mimi nitafanya kadhaa, mimi nitafanya kadhaa, mimi nitafanya kadhaa, na Mungu amekusailishia umeweza kufanya leo mambo kadhaa. Elewa, hutoi chako mfukoni. Zile zetu zote zalipwa na serikali. Kwa mfano kama ni kiongozi, hutengwa pesa maalumu, wakapoa ziongozi, fanyeni namna kadhaa, fanyeni namna kadhaa, ikapitishwa katika budget kwamba pesa kadhaa zitatumika namna kadhaa namna kadhaa. Na wewe ulitoa ahadi kwamba nitajenga chuo, nitajenga hospitali, nitajenga kadhaa, pesa umepoa hizi za kutengenezea. Mbona hatuoni? Iko wapi ahadi yako? Elewa, ukiwa na moyo katika haya matatu mane ni mnafiki. Waman idha khasama fajara, mtu wa nne au jambo la nne ni ule atakayekuwa mtesi. Binadamu hukosana, na wakosanapo huingia shetani kati. Lakini watu wako sampuli tofauti. Kuna mwingine akisa kuteta, basi ameteta. Pengine shetani ameingia kati pia, hayazingatia. Bana kosani yenu ni hata nateni. Mimi namuyua ule bana, namuyua kadha kadha kadha, basi sina haja. Lakini mwingine hakomi hapo.
tazua na hili, tazua na hili, tazua na hili, kila siku, mbali na kwamba kuna utesi, na kila siku atazua hili, kilizua hili. Huyu ndiye mmoja ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man idha khasama fajara, akiteta huharibu. Hata ukataka kuyatadaraki yale mambo utashindwa, utaingia namna gani? Amefanya kadhaa, amefanya kadhaa, amefanya kadhaa, amefanya kadhaa, tutayarudisha namna gani sasa haya mambo? Kwa hiyo Nabii Allah Ismail alikuwa ni sadiq alwa'd, wa kana rasulan nabiyya, wa kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakati wa kana 'inda rabbih mardiyya. Alikuwa akiwaamrisha ahli zake bis-salati, kuswali, waz-zakati, na saka, wa kana 'inda rabbih mardiyya, na alikuwa ni mardhia mbele ya Mwenyezi Mungu, akiridhika na amri ya Mungu yoyote, kama sura tumezungumza toka kitoto alipoambiwa na babake, mimi nataka kutinda, nimeamrishwa na Mwenyezi Mungu nikutinde, akamwambia niko tayari nitinda. Kijana mtoto haelewi lolote. Kwa hiyo Nabii Allah Ismaili alikuwa ni mardhia mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini alikuwa yaamuru ahlahu bisalati, alikiamrisha ahli zake na swala. Na Mwenyezi Mungu atuambia, waamur ahlaka bisalati wastabir alaiha la nasaluka rizqa. Muislamu wa hakika ni alofuata maamrisho, ndipo tunapokisoma Qur'ani isome uitie akilini. Leo soma Qur'ani ukihitimisha kila mara, na huku Qur'ani yakwambia wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, wa'mrishe watu wako wa nyumbani, zijana, mkeo, kuswali na uvumilie. Yaani ujaribu kutokata mazoea kama haya, usikome. Kila ukiingia nyumbani uhakikishe kumeswaliwa. Yeo wapi zijana ambao kwamba tulikihitaji situwe nao ndani mwa misikiti hapa? Wapi zijana ambao kwamba ndio wataka kuwa watu wazima kesho katika sala za tarawehe? Tukiondoka tarawehe imekwisha. Tupeleleze, peka kitu chako katika bongo lako na utukue majibu. Msikiti gani ulopita ukadirika kuna zijana husali tarawehe kwa idadi ya watu wazima? Hawaswali. Na wazee wako, bali mzee amemnunulia mwanawe keram, ende akateze akaweke keram atume. Bali mzee amempa mwanawe pesa, naenda PlayStation mkateze. Amempa mwanawe pesa, naenda kwenye video cafe angalie hiyo Manchester uteza. Tutarajia kitu gani kesho? Tutalena nini mbele ya Mwenyezi Mungu? Mkeo siulize, kule ukirudi yuko mkukizie kwenye TV angalia zipindi. Hana kwenda taraweheni toka alikikuhadaa kwamba siswafi siku hizi na udhuru, mpaka imemalizika Ramadhani hakwenda hata siku moja. Imekuwa ushiba, lakini kushiba hashibi kuangalia zipindi. Tuna masulia, sio kuoa. Usione kwamba suna ni kuoa. Uelewe ukisa kuoa umeze kuitia kwenye mikatae. Ndipo pale Mwenyezi Mungu akatwambia, inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamala insanu innahu kana dhaluman jahula. Umeze kutukua ahadi kwamba mimi nimekubali nitaishi na mwanamke kwa uzuri, sababu huambiwa umekubali kumuoa fulani, mkiishi muishi kwa wema, na mkitokana mtokane kwa wema. Ulifikiri kuishi kwa wema ni kufunga mlango na kupanda kitanda? Ni kuishi maisha ya Kiislamu. Ni kuishi maisha ya Kiislamu ndio ulokubali. Je, ndani ya nyumba yako kuna maisha ya Kiislamu?
au ni kufungua kaseti ya Qurani tu ndio maisha ya Kiislamu? Na kesubu utasikia ngine metia kaseti ya nyuradi za nabahani. Lakini yeye mwenyewe hata kusoma yui. Na hiyo imefanya tu kama mavutio na kubangaiza walio kwa majiranini hapa mashallah asubuhi jamaa wamekutilia kaseti. Jamani nini? Tukisoma Qur'ani tuangalieni wa kana ya'muru ahlahu bis-salati, alikuwa akiamrisha watu wake nyumbani kuswali, wa zakati na kutoa zaka. Zaka kuna za faradhi, kuna za sunna. Zote ni zaka, muradi ni sadaka. Tusiwateni kutoa sadaka. Si lazima uwe nacho kingi. La, ukiwa na mbili moja ukitoa, utakuwa tayari umetoa pengine nusu ya mali yako. Na kila moja una namna na kiasi ambacho kwamba chamtosha. Umsaidie naye mwandani wako. Lakini hiko kimekuwa kitu hakuna. Kila mmoja kimwelecho mwenye kunena, kila mmoja hunena mimi sina pesa, kila mmoja hudai mimi sina. Kimwambia mtu sina kama ukimwi, hakuna mpate mtu unao. Naye unao lakini kumwambia sina. Bwana unaiona kwa hali yako nani? Na pesa kila muuliza kwamba sina. Angalia bwana mpango. Hii ni makosa. Muislamu asidhalilishe. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia mtu yoyote mwenye kwenda kwa tajiri kwa sababu ya utajiri wake akaidhalilisha mbele ya tajiri kwa sababu ya utajiri wake, dhahaba thulutha dinihi, huondoka thuluthi mbili ya dini yake. Yeye tumwone mtu utukuzie pesa tumwendee nyuma. Munani jamani. Elewa wewe maskini ndiye tajiri si yeye. Usifanye rahisi. Yeye analazimika kutoa zaka. Ni lazima atoe, asipotoa zaka atapata madhambi. Tampa nani? Lazima ayakuzengee wewe akupe. Bali yeye alikuwa una lazima baada ya kupokea wewe kupokea zaka kwake akubusu na mkono kwa umempunguzia mzito. Wakana yaamuru ahlahu bis-salati waz-zakati wakana inda rabbihi mardhiya. Na alikuwa ni mardhiya mbele ya Mwenyezi Mungu. Huyu ndio Nabii Allah Ismail. Tumemweleza kwa njia fupi. Lakini tumemuyua alikuwa ni mwanawe Nabii Allah Ibrahimi, akamtaka akamtupa kwanza, kisa akataka kumtinda, mpaka kisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Nabii Allah Ibrahimi, nenda ukajenge jengo la Al-Kaaba. Alipokwenda Nabii Allah Ibrahimi kutaka kujenga jengo la Al-Kaaba, Nabii Allah Ismaili kimekuwa kibarobaro na watu wa mwituni, kazi zao za mwituni, kila mahala ufanya kazi. Alikuwa kitengeza tengeza zipande pande zake za kwenda kuinda na kutega. Kia babake akamwona ukezie kwenye jiwe. Jiwe hili asili yake ni Al-Kaaba. Akamwambia nikusanyie haya mawe yaliyoko yote hapa tukusanye. Yakashikwa shikwa majiwe yakakusanywa, ikawa rundu la majiwe, kachora plani hapo, kazingia smiti, ikiwa ni smiti ni toka ama ni uongo kinyokai wakati wa zamani, yakabandikwa majiwe, ikajengwa Al-Kaaba. Idh yarfa'u Ibrahimu kawaida milal baiti wa Ismaila. Rabbana taqabbal minna innaka antas samii'ul 'aliim. Mwenyezi Mungu atakubalia somo zetu, atakubalia kisomo chetu, ajalie yanenwayo tuyasikiayo yaingie katika nyoyo zetu sote wenye kunena na wenye kusikia, atupe la husnul khatimah.